William kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba watetezi wa haki za kibinadamu na wakaazi wanaoishi karibu na mto Yala wametaka serikali kutafuta suluhu na chanzo cha miili kupatikana ndani ya mto huo. Yamejiri baada ya mwili wa mwalimu mmoja kuopolewa. George Maringa anatupasha mengi zaidi. Wingu la simanzi liligubika makafani ya hospitali ya rufaa ya Siaya, ambapo jamaa na marafiki za mwalimu mmoja walikusanyika. Mwili wa marehemu Nicholas Kipkorir Ngetich ulipatikana ndani ya mto Yala. Hii ni baada ya Nicholas kuripotiwa kutoweka kwa siku 17. Ngetich, aliyekuwa na umri wa miaka 29, alikuwa mwalimu wa shule ya upili ya wasichana ya Emalindi, kaunti ya Kakamega, ambapo alikuwa amefanya kazi kwa takriban miaka 4. There's relatives who are so saddened and we are appealing to the authorities, especially the security, to beef up especially around the school and also around River Yala. Joshua Otieno kutoka shirika la Haki Kwetu pia amelalamikia matukio ya hivi karibuni, huku akidai kuwa hamna suluhu ambayo imepatikana. Security agencies in Siaya County, we are saying that a time has come that they should come out and make sure that the security of the people around Yala, and also to come out very clearly to tell us what is happening here and there again, because we are seeing many of the bodies which are being found in River Yala. They are coming from outside Siaya County. Kulingana na mwalimu mwenza Cornelius Chumba, mwenda zake aliondoka nyumbani kwake eneo la Kuresoi Kusini kuelekea kazini tarehe 10 mwezi wa Agosti, lakini hakurejea nyumbani. Chumba anadai kwamba juhudi za kumsaka Nicholas Kipkorir hazikufua dafu, kwani walipata tu baadhi ya vitu vyake kama simu na mkoba wake tu. And his phone and wallet found at a separate place in the same compound. So this suggests probably that this person who left involuntarily. There's something that floated on TikTok and there was somebody being retrieved. Being in conversation, in contact with my colleagues, and did ask them if they can rush and get to see it, to view their bodies, if they belong to the missing person. The team which came, around 3 teachers and a friend to the school, positively did mention that the results were positive. They belong to the missing person in question. Chumba, aliyejumuika na familia kushuhudia shughuli ya upasuaji wa mwili, alidai kuwa mwenda zake hakufariki ndani ya mto huo, bali aliuawa na mwili kutupwa ndani ya mto. We are laying him to rest tomorrow. As far as the outcome of the postmortem, which has just been conducted, the preliminary thing is that this guy did not drown. This is not a voluntary caused death. This is somebody who was killed elsewhere and dumped at the River Yala. The government to make sure that if there is such incidents like the one that we are now talking about, the body must be found and the family be known. Like now as we speak, we have a body at Yala which is yet to find the family. We learned of the boy through social media and as relatives we are so saddened. George Maringa, TV 47, Nairobi.